Mbunge wa Singida Kaskazini Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ametoa ya moyoni baada ya Mheshimiwa Nape kutishiwa bastola. Katika ukurasa wake wa Twitter ameandika, imesikitisha sana kuona afisa akimtishia silaha waziri mstaafu Nape. Kitendo hicho ni kinyume na maadili ya taifa letu na kimedhalilisha nchi. Katika ujumbe mwingine tena ameandika, kupitia bunge nitaiomba serikali ichukue hatua za kinidhamu na kisheria dhidi ya afisa aliyemtishia Mheshimiwa Nape kwa silaha. Kitendo hakikubaliki. Anamaliza kuandika hivyo Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Ili kuendelea kupata posti kubwa kama hizi za viongozi watu maarufu, basi usiache kusubscribe.